taarifa nyingine ambapo waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Profesa Paramagamba Kabudi amepanga kukutana na viongozi wa shirikisho la soka nchini TFF, bodi ya ligi TPLB pamoja na klabu ya Yanga, na kutokana na kile ambacho kilitokea mara baada ya mchezo kati ya Yanga dhidi ya Simba kuwailishwa, ambao ni mchezo namba 184, na kwa mujibu wa taarifa ambayo imetolewa hii leo ambayo ilikuwa jana Jumatatu Machi 24, 2025, kikao kitafanyika jijini Dar es Salaam Alhamisi, na maofisa wa Yanga, Simba, TFF pamoja na bodi ya ligi wamejumuishwa kwenye hicho kikao. Taarifa zinaeleza kwamba watahudhuria kwa ajili ya kujadili kile ambacho kilitokea, Azizi. Lakini sioni kazi kubwa sana ambayo yaenda kuifanya. Yaani kwa sababu kama bodi ya ligi na TFF wameshinda kuamua kesi ambayo ipo kwenye mikono yao. Najua hii kesi hata kama waziri wa michezo atakiwa afike sehemu, lakini sioni kama anakuja kuhakikisha kwamba mlongo unaisha. Tazama hata kwenye kesi ambayo inahusiana kati ya kuahirisha mechi ya dabi ya Kariakoo ambayo itakiwa cheze tarehe 8, inaonekana kati ya Simba na Yanga kuna mmoja ambaye anakosa. Sasa kama anakosa, kama sio mmoja wote wana makosa. Kama sio mmoja basi wote wanakosa. Hata ukirejea baadhi ya kanuni ambazo zinaeleza, ukitazama kiuhalisia ni kama wote wana makosa. Kuna baadhi ya makosa ambao wameyafanya. Sasa kama wanakosa, kwa nini sasa bodi ya ligi ama TFF wameshindwa sana kuamua hii kesi mpaka wameamua waziri wa michezo aje kuamua hii kesi? Mimi ninavyofikiri hata akija kwamba yeye anakuja, lakini bado kuna baadhi ya timu ambazo zenyewe haimaanishi kwamba anaenda kuamua moja kwa moja, na yeye anatia neno lake. Kutia neno ndio hilo kwamba yani ukiona mtu kama huyo ambaye yupo juu yake wameshindwa zaidi, kwa hiyo anakuja kisha kwamba anaamua kesi. Nitakukumbusha scenario ya Faisal. Scenario ya Faisal kati ya Yanga na Azam. Ile kesi ilikuwa ni kati ya Yanga dhidi ya Yanga na Faisal. Yanga dhidi ya Faisal. Ni kesi ambayo ilikuwa kubwa sana, lakini mtu ambaye alikuja kuamua hii kesi ni mtu ambaye kwenye Tanzania ni mtu ambaye tunamheshimu kutokana na cheo chake ambacho alichonacho. Tunabidi tukumbuke kitu kimoja kwamba ile ilikuwa ni swala ama sakata linalohusiana na mikataba kwa upande wa wachezaji, lakini pia ili ni swala ambalo linahusisha taratibu, kanuni pamoja na sheria za mpira. Sasa Braves, kama ni taratibu, kanuni na sheria za mpira, tena ile wao ndio umesema hivyo. Sasa kwa hiyo kama mechi iliahirishwa, that means kuna kitu ambacho kilitokea kisha kwamba mechi inaahirishwa. Kama mechi iliahirishwa, lazima kanuni zitazamwe kwamba kuna kosa ambalo lilifanyika ama sheria ilifuata ama haikufuatwa. Maana yangu ni kwamba uamuzi ambao ulitolewa, kwa sababu kama ulivyosema aliyetoa ule uamuzi mpaka kesi inaisha, haimaanishi kwamba hata huko atakuwa na kipaumbele cha kuweza kutoa, kwamba uamuzi unatolewa kulingana na vifungu kadhaa, kwa sababu wewe uwezi ukaja moja kwa moja kwamba mimi nimeamua bana limeisha. Hapana, kule walitoa uamuzi kulingana na sheria na kanuni ambazo zinahusiana na masuala ya usajili, ambapo usajili umebezi sana ndani, lakini kwenye swala la kanuni na taratibu linaweza likatoka hata nje. Lakini kama inatoka nje, yani kwa mfano tu rahisi, tazame chama cha mpira wa soka pale Misri UEFA, ile sakata kati ya Zamalek na Al kuahirishwa mechi, inaonekana Zamalek kupewa alama 3. Hata ukitazama hakuna kiongozi yote wa serikali ambaye alitoka kule juu kuja kuingilia huu mjadala kati ya Zamalek na Al, lakini kitu kilichotumika ilikuwa ni sheria na kanuni zilifanya kazi, wakaamua mmoja apewe point 3, mwingine anyime point 3. Kwa hiyo mimi nafikiri hata kama yeye waziri wa michezo na nilia anakuja kisha kwamba anakuja kuongea na maafisa wa kosi ya Yanga Afrika, lakini pia na Simba, yani na bodi ya ligi. Hata ukiangalia scenario ya mchezo wa Zamalek na Zamalek, hata wenyewe iliandikwa kwamba Zamalek amepewa alama, lakini mpaka sasa hivi bado ni fukuto. Kwao lakini si tayari alipewa alama. Sasa kama sisi Tanzania tulitakiwa tuamue kati ya Simba na Yanga nani mwenye kosa, mmoja azibiwe, then timu moja ndio ipeleke na barua ya kuweza kupewa malalamiko. Nafikiri Alhamisi sio mbali, kesho ni Jumatano, siku itakuwa imebaki moja. Tutaona kila ambacho kitatokea, kama uamuzi utatolewa na hiki ambacho pengine watu wengi wanakisubiri kitaweza kutokea moja kwa moja. Kwa sasa tutazame taarifa nyingine, ambapo mwenendo mzuri wa mshambuliaji wa Singida Black Stars Jonathan Soa, raia wa Ghana, umewavutia
virabu mbalimbali huku mabingwa tetezi wa ligi kuu Tanzania bara Yanga wakitajwa kuongoza mbio za kumnasa ama kunasa saini ya mchezaji huyo. Akizungumza mtendaji mkuu wa Singida Black Stars ama CEO Jonathan Kasano, yeye amefichua kuwa klabu hiyo haitakuwa tayari kumwachia mchezaji wao kirahisi, na akibainisha kuwa tayari wamepokea ofa kadhaa lakini hakuna aliyefikia dau la shilingi bilioni 5 kama wao wanavyohitaji. Ni ngumu kuamini kuwa Singida wapo serious kwa maneno ambayo wanayazungumza, kwa sababu mchezaji wanamiliki wao wenyewe. Kuna acha kabla hajakuja Singida Black Stars alikuwa ligi ya Libya nakumbuka, lakini kuna vilabu ambavyo vilikuwa vinamhitaji kutoka hapa Tanzania kipindi yupo hata Midiama ya Ghana, na kipindi dirisha hili kubwa la usajili la msimu huu kulikuwa na vilabu ambavyo vilikuwa vinamhitaji. Kwa hiyo wao wapo serious kwa ajili ya wakimuuza sawa, ni mali yao, lakini kwa hiyo pesa hawawezi kuipata kwa ligi ya Tanzania. Unajua, niongezee kitu hapo kwa Soa. Ukitazama performance yake tangu aanze kucheza soka la kulipwa msimu mwaka 2022-23 akiwa na Mediama alicheza mechi 20 akafunga goli 12, lakini pia msimu mwaka 2023-24 akiwa ndani ya Mediama alicheza mechi 8 akafunga goli 4, lakini pia msimu mwaka 2023-24 mwaka Mediama alicheza nusu msimu akajiunga na Al Nassr ya pale Libya kama Kantali alivyogusia, alicheza mechi 4 akafunga goli 7. Msimu mwaka 2024-25 ambao amejiunga na Singida Black Stars kwenye dirisha dogo la usajili, hadi sasa hivi amecheza mechi 7 lakini pia amefunga magoli 7, na jumla kwenye hadi tangu aanze msimu mwaka 2022-23 hadi sasa hivi kacheza mechi 39 akafunga goli 30, na sio mchezaji ambaye anaenjoy sana kuasisi, sababu ukitazama kwenye hizi timu zote ambazo kapita hakuna timu yote ambaye ameasisi mchezaji ambaye anafunga zaidi. Lakini pia kwenye ligi ya Tanzania kacheza dakika 526 kafunga goli 7. Kwa mimi nafikiri kwa kiasi ambacho Singida Black Stars wameweka sokoni, inawezekana ni mchezaji ambaye ana deserve zaidi. Lakini Singida Black Stars mkumbuke miongoni mwa timu ambazo zenyewe ziko kibiashara zaidi. Kama nakumbuka alimuuza beki kama Benjamin Tamimu ambaye alikuwa kwenye first 11 ya timu ya taifa ya Niger, anagusa na baadhi ya wachezaji ambao ni bora zaidi. Kwa mimi nafikiri inawezekana Singida Black Stars wako serious kumuuza Jonathan Soa, sababu ana uwezo mkubwa sana kuingia sokoni kumpata Jonathan Soa mwingine, kwa sababu kama vilabu vikubwa sana vya Simba na Yanga waliferi kumngua bado yupo Mediama, lakini wao ni Singida Black Stars wakamtoa yupo Libya Al Nassr, basi inawezekana mkubwa sana kuingia sokoni kumtafuta mchezaji mwingine ambaye anakuja kuhakikisha kwamba anakuza status ya timu kutokana na kile ambacho anahitaji kuachieve.